Karibu sana uweze kujifunza kila ambacho nimekuandalia siku ya leo. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Kuna maswali ambayo nimekuwa nikipokea mara nyingi wakiuliza kwamba endapo mjamzito anaweza kunywa energy drinks, kwa maana ya vinywaji vya energy. Sasa nataka nikupe madhara ya vinywaji hivi hasa kwa mama ambaye ni mjamzito. Ni kwamba mjamzito anatakiwa kutumia vinywaji vyenye kafeini kwa tahadhari kubwa sana. Hili ni jambo la msingi sana ambalo unatakiwa uweze kulikumbuka daima, kwamba kama utakuwa ni mjamzito basi ni vizuri kutumia vinywaji hivi kwa tahadhari ambayo ni kubwa sana. Ni kwamba kafeini hupatikana hasa kwenye vyakula kama energy drinks, chocolate, kahawa, chai, soda aina kwa Coca, Pepsi na nyingine nyingi. Sasa mjamzito ni kwamba utakiwi kuzidisha kafeini kiasi cha miligram 200 kwa siku. Na endapo basi utaweza kuzidisha, unaweza kupata madhara ambayo nakwenda kuyataja hapa chini, ambayo ni pamoja na maumivu ya kichwa, mapigo ya moyo kwenda mbio, kujifungua mtoto kabla ya wakati, kujifungua mtoto aliyefariki au kujifungua mtoto chini ya uzito. Hayo tu ni baadhi ya madhara ambayo unaweza kuyapata hasa wewe mwanamama ambaye ni mjamzito unaendapo utatumia vinywaji vya energy drinks. Kwa hiyo nimesema kwamba ni vizuri kama ni mjamzito ukatumia vinywaji hivi vyenye caffeine kwa tahadhari kubwa sana, ili kwamba uweze kuepuka madhara ambayo nimeyataja hapo chini, ambayo nimesema ni pamoja na maumivu ya kichwa, mapigo ya moyo kwenda mbio, kujifungua mtoto kabla ya wakati au kujifungua mtoto ambaye amefariki, na kama itoshi unaweza kujifungua mtoto ambaye yuko chini ya uzito. Mimi sina mengi zaidi. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Asante kwa sababu umenisikiliza.